Bwana Yesu asifiwe. Aleluya. Tunashukuru Mungu kwa kutupa nafasi nyingine yetu ya kuja kuabudu pamoja, kusifu, kusikia neno lake na kuletea hata mahitaji na haja zetu, maana yeye ndiye anaweza. Kwa hivyo ile mizigo yote ambayo umebeba usirudi nayo, umwachie Yesu, maana anaweza. Tutaomba kisha tupewe pambio moja ili tuweze kuwa na uamsho, kisha twende katika ibada yetu kulingana na ratiba. Tuamini na tuombe. Panyenyekea kwako Mungu wetu kwa shukrani kuu, maana umetufanya tuwe viumbe vyako vilivyo hai. Tuje tukushukuru, tukuinue na tulihimidi jina lako. Tuomba ya kwamba Mungu mwema utuoshe, ututakase, ili mbele zako tuwe watu ambao wanafaa na wanakubarika, ili katika yale yote ambayo tutafanya hapa na baadaye, Mungu mwema, tuweze kuwa na kibali machoni pako. Tajipeana kwako na tuafungua roho zetu na mioyo yetu kwako, ili Mungu wetu tujaze na wema mpya, ili tuwe na mwelekeo mpya ambao Mungu mwema unakupendeza, unafanya jina lako lihimidiwe. Anza nasi na mwendelee nasi, na wengine ambao wako njiani wakija, tuomba uwalete kwa wakati, ili Mungu mwema tuwe na ushirika ambao ni makufaa machoni pako. Na haya tuomba kwa imani na Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Yeah.
ibada yetu ya Kiswahili, tuende katika vitabu zetu za ibada, ukurasa wa kwanza. Bwana Yesu akae nami. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake. Pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu. Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Msirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali mrudieni Bwana kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Yeye amejaa neema na huruma, hakasiriki upesi, si mwingi wa fadhili. Ni mwingi wa fadhili daima, yu tayari kuacha kuadhibu. Uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayo amani moyoni. Wewe ndiye asili ya uhai, kwa mwanga wako twaona mwanga. Ukurasa wa nne. Ndugu na dada, tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Tukae au tupige magoti pamoja. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao tukaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, watu huwa hai, wafu huwa hai, na waliopotea hurudia Bwana, wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako ee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa utukufu. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote. Milele. Haleluya. Tuendelee kusimama tu. Sorry. Kwaya. Mtupatie hiyo wimbo anataingia lango lake. Zaburi yetu ya siku ni Zaburi 29. Zaburi yetu ya siku ni 29. Psalm 29. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Sauti ya Bwana hii juu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yaivuja mierezi. Naam, Bwana aivuja vuja mierezi ya Lebanoni. Aimsharusha kama dama wa ng'ombe. Lebanoni na Sibioni kama mwananyati. Sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto. Sauti ya Bwana yalitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu. Na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Bwana aliketi juu ya gharika. Naam, Bwana ameketi hali ya mfalme milele. Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atabariki watu wake kwa amani. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele milele. Amen. Somo la letu. Somo letu la siku ni Luka Mtakatifu 12. Luka Mtakatifu 19 kuanzia aya ya 28. Luka 19 aya ama mstari wa 28. Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania, kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwana punda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yote bado. Mfugueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza mbona mnamfungua, semeni hivi, Bwana anamhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakakaa wakafanya kama alivyoambiwa. Na walipokuwa akimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Akampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mzeituni, kundi nzima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo waliyoyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika makutano wakamwambia, Mwalimu, uwakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele. Hili ndilo neno la Mungu.
Asanteni sana wanakwaya, tuwapigie makofi mazuri zaidi. Na sasa tusimame ndio tuweze kukiri imani yetu. Ukurasa wa 13 wa vitabu vyetu vya maombi. Tuasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote, tuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume pamoja na mwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa kusulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka. Kutoka huko atakuja tena kwa hukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ni Mungu kote, ushirika wa takatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Bwana umuongoze rais wetu, wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando kando ya maji. Tujalie tuwe chumvi ya dunia, utukufu wako uijaze dunia yote. Tuweze kuomba sala ya siku pamoja. Baba wa milele, ambaye mwanawe Yesu Kristo alipaa mbinguni ili aweze kumiliki vitu vyote akiwa Bwana na Mfalme, lihifadhi kanisa katika umoja wa Roho na kifugo cha amani, na uvifanye viumbe vyote kumwabudu miguuni pake, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, sasa na hata milele. Amen. Tuendelee na maombi. Sala ya kuomba amani. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na Mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani, na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote. Uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani.
Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Sala ya kuomba neema. Mungu mwenyezi, umekuwa mlinzi usiku kucha. Utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tuutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenyezi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, uwape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa, wamiminie baraka yako kama umade ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo Bwana kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Wakati huu tutanyamaza kimya mbele za Bwana, na ni wakati mwema pia wa kukabidhi mahitaji yetu, mambo yale ambayo hata hatuwezi kuambia wanadamu. Mungu wetu yuko tayari kuyasikiza. Kwa hivyo tuweze kwenda mbele za Bwana katika hiyo ukimya. Kimya chako hakizuiliki. Uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, twawainua mbele zako na kuomba uwapokee. Uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza.
kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Tuungane katika sala ya Krisostomu mtakatifu pamoja. Mungu mwenyezi uliyetupa neema wakati huu tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kuwapa watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa ee Bwana maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa. Ukitujalia tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu ya kwamba tumeingia katika kipindi sasa cha pili cha ibada yetu baada ya hicho cha kwanza ambacho ni cha maombi. Na kabla ya matangazo mengine, ningetaka kuuliza kama wewe ni mgeni ambaye amekuja kuabudu nasi kwa mara ya kwanza. Tunapenda wageni, kwa hivyo ili tukutambue, inua mkono wako popote ulipo. Kama wewe ni mgeni umekuja kuabudu nasi kwa mara ya kwanza, simama tafadhali. Tunao kadhaa, wapewe mikrofoni, wajitaje, watusalimie kwa kifupi, tujuane na wao. I'm Helen Rubio from Utawala. Bwana asifiwe. Hata Geoffrey Mwaniki. Nimetembea huku leo nikaona ni uniabudu na nyinyi. Bwana ndio. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Pam Migara. Nimekaribishwa na Masi Ndiga. Mimi ni mkaaji wa Utawala. Na tabarikiwe pamoja. Asanteni sana wageni wetu. Tuwape makofi tena. Tunapenda wageni. Na baada ya ibada muone Asha ingizwe hapa kwa secretary ili waweze kuwakilisha jinsi huwa tunafanya mambo yetu, ili ukiwa na nia ya kuendelea kuabudu nasi tutakuwa tukitembea pamoja. Shangazo lingine ni kwamba nitampatia ndugu yetu Martin Muono dakika 3-5 aweze kuelezea jambo. Ni mwanakwaya, mwimbaji na pia ana maneno ya kutuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Naona mko na huzuni kwa macho. Usiwe na huzuni, mimi na furaha. Asante Curate kwa hiyo wakati mmenipatia. Nitaomba mnipatie wakati niongee na Kizungu kwa sababu nikiongea na Kiswahili tachukua muda na start nichukue muda mrefu. I'm Martin Otieno, Martin Arthur Otieno, and today I'm here to tell you of a good news. I have a bachelor's degree in economic and finance at New Church University, USA. And today I'm here to tell you that I've partnered with the first licensed brokerage, non-dealing brokerage company in Kenya, that is EGN Security. And our offices are in Delta Corner Towers, Wayakiwe in Westlands. I've also partnered with the Nairobi Stock Exchange in their Ibuka program. And today in church, I want to tell you that you should not worry because of the pandemic. I know the pandemic came with a lot of economic issues. People are laid off, unemployment rate went high, the stock market went down, because in a day, Nairobi Stock Exchange lost more than 250 billion Kenyan shillings. So you can imagine how companies are struggling to meet their operating costs and even to
pay their employees. So I partnered with EGM Securities and Nairobi Stock Exchange to offer education to those people who are unemployed. We realized the thing bringing socio-economic problem in the society is the lack of skills. And I've partnered with EGM, they'll be here next Sunday. And they are willing, don't worry, don't fear. I'm here, I'm your son. I sing with you in choir, and I'll be your coach. I'm the coach who is in charge. And if you work in town and you have time, you take my number. If you're in town and you are through with work, just call me in advance and tell me you're in Westland. I will arrange the customer care department will assist you in what you want. And even in charge, you can put time, talk with me, and I'll be there to assist you. Don't worry, and I'm going to offer. I know even if I find two people I work with from the church, I'll feel blessed. I know I cannot work with everybody because everybody, most are not interested. But few are interested, I'm ready to offer my service. And my projection is in the next 5 years, I empower like 500 people. I'll feel blessed. Thank you so much. Tupige makofi tena. Alikuwa anaogopa sana kwamba hataweza kuongea Kiswahili. Na kwa maana pia ameongeza maneno ya Kiingereza. Ukimwona pale nje atakuwa na mtu wa kumtafsiria. Sijui kama ni Felix ama ni Nuriyuki, ili weze kuelewa haya ya Kiingereza ameweka yanamaanisha nini. Na tafadhali tumpe wakati mwema ili aweze kutuhusisha katika haya mambo ameyaongea. Tunashukuru sana, maana kanisa letu laendelea kusimama na wale ambao wako na furaha na pia shida tofauti tofauti. Na katika ibada ya Kiingereza tulifurahi sana kuwa na dada yetu Roslyn Inyanga ambaye alitoa shukrani zake kwetu wote na kwa Mungu, maana aliweza kuzika mama yake, tulimpeleka na kisha akakaa huko ili Jumapili iliyopita aweze kushukuru kanisa la huko nyumbani. Na leo, maana amerudi, akaweza kusimama hapa mbele ya Mungu na mbele yetu, na tunashukuru Mungu kwa hayo yote. Ni vyema kushukuru Mungu kila wakati. Na tunashukuru pia ya kwamba tuliweza kupeleka ndugu yetu Mwikamba mazishi ya ndugu yake. Ilikuweko wiki iliyopita siku ya Alhamisi, na walituma salamu watu wa Kiambu, maana ni kadhibio ya Kiambu, walituma salamu zenu, mmezipokea. Asanteni. Nayo mazishi ya Mheshimiwa Justice Murunga ya gari yanaendelea kupangwa, lakini leo saa 8:30 ndio kanisa lote tutaenda kule kwao ili tuweze kuwa watu wa kumfariji, kukaa na hiyo jamii ili tuwaombe. Na kwa hivyo tunawaomba sana ya kwamba tunapoenda kule, tafadhali tusiwe watu wa kusukumana, tukae jinsi tumekaa hapa kanisani. Kiti mahali kimewekwa, usikitoe atije ukaribie rafiki yako. Unaona hata hapa jinsi tumekaa vizuri sana. Florence ni rafiki yangu na ningetaka kumkaribia, lakini kwa sababu ya COVID-19, tafadhali wacha tuheshimu maagizo yale ambayo serikali imeweka, maana sasa si kama jinsi tulikuwa tunasema. Ugonjwa huu uko umeua wengi, na wengine wetu hapa hatujajua hali zetu, na kwa hivyo jiepushe na kwenda kinyume na jinsi maagizo yalivyo, ili ujiokoe wewe na uokoe jirani yako na uokoe pia. Kwa hivyo tafadhali, tukienda kule, iwapo utakuta kumefungwa kwamba watu wamejaa ndani, tafadhali kwa sababu ya hizo sheria. Na vile vile wakati mwingine tukiweka masaa, wengine huwa anakuja baada yetu kutoka, tunakutana kwa mlango, watu wanaulizana kwani hii kanisa haina mmoja. Tafadhali tukiwa kama saa, tafadhali twende saa hizo, ili nayo jamii tuiache
ikifanya mambo yao, maana wakati mwingine huwa tunawapa mzigo mkuu ama mzito kwa sababu ya kutoapa nafasi ya kuzungumza kijamii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni saa 8:30 tutaenda kule na mengine ya jinsi ama mahali mazishi itakuwa na ibada yake tutaweza kujulishwa kama habari zitakavyo kuja. Bwana asifiwe. Wakati huu ni wetu wa kusikia neno la Mungu ambalo dada yetu Florence ndiye Mungu ameandaa ili atupe ule ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yake, ili tuweze kuwekwa nguvu, tuweze kufundishwa, tuweze kukumbushwa na tuweze kuelekezwa. Na kwa hivyo dada yetu, tu tayari kusikia vile Mungu anataka kusema kupitia wewe. Na kwa hivyo Mungu akupe nguvu na neema yake unapoleta ujumbe kwetu. Kwa hivyo kanisa, tusimame, tusimame wote kwa miguu yetu ili tualike kikundi cha sifa kituongoze katika kusifu na kuabudu Mungu tukifungua mioyo yetu kwa neno la Mungu. Asifiwe. Je, tuko na furaha katika nyumba ya Bwana siku ya leo? Tuko na furaha. Tunaweza kupiga shangwe na vigelegele kwa Yesu asubuhi ya leo. Nikisema 1, 2, 3, nataka shangwe na vigelegele nzuri kwa the King. Haleluya. Haya. 1, 2, Oh,
Mungu ametupa kuja mbele za Bwana. Ametupa nafasi ili tuje mbele zake si kawaida. Si jambo la kawaida maana kuna yule mlevi yeye anasema tuacha mimi niende kwa baba nikajimurudishe. Kuna yule ambaye labda hana ule uwezo, amelala katika kitanda hospitalini. Anajiuliza Mungu atanipa nafasi ya kumwabudu siku gani nami niende mbele zake. Lakini mimi na wewe siku ya leo tunashuhudia ukuu wa Bwana. Tunashuhudia kwamba huyu Mungu anaweza. Kwamba huyu Mungu ni upendo na anatupenda na upendo ule wa pekee. Siku ya leo ukiwa mahali hapa ninakuomba uinue mikono yako, usarenda mbele za Bwana, uende mbele za kumwambia dadi, ni kweli unanipenda, ni kweli unanijali, ni kweli kuwa kama mwanao, ni kweli kwamba unanipenda zaidi ya kila kitu. Ninakupenda siku ya leo Bwana, ninakuishia wewe peke yako. Wewe peke yako ndiwe mtakatifu wa watakatifu na utabaki kuwa Mungu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ninasema sahihi Bwana, unaweza mambo yote na kuna jambo lisilowezekana kwako. Pokea sifa na utukufu na heshima maana ni zako, katika jina la Yesu Kristo. Katika hekalu lako wakitarajia kusikia kutoka kwako.
nami nimesimama kama chombo ambacho Baba ninaomba wewe ndio uweze kunitumia kulingana na mapenzi yako. Wanaporudi kwa viti zao wakikaa ya Mungu, simama nami na wacha neno lako lizidi kudumu na liweze kupanda mbegu mioyoni mwetu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Tuweze kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijaridhika. Tumepatiwa mikono. Haziumi, hata kama inauma ukinyosha utapata utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mungu anahitaji kusifiwa na furaha. Anahitaji kusifiwa na ujasiri. Hatuwezi kumsifu na tunamficha chini uvunguni. Hapo hatutampata. Tukimsifu tuamtoa nje na hiyo sifa yote na furaha. Kwa majina wale ambao walikuwa wageni ambao waliweza kusimama, naitwa Florence Odongo na nimeokoka na shukuru Mungu. Na Odongo naye najua ni retired officer, saa kama hizi ndio anaweza kuwa kwa ibada, naamini yuko anaweza. Amen. Wale wako retired saa zingine wanaweza kuwa hizi masasio hizo za asubuhi tukianza. Lakini kwa neema ya Bwana tunashukuru kwa yote. Nashukuru uongozi wa kanisa hili kunipatia jukumu la kuweza kusimama tena mbele yenu katika hali ya kuweza kualisha na chakula cha kiroho ambayo Mungu amepanga siku hii ya leo. Kama ulikuwa umechelewa, tulisoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 19 kuanzia mstari wa 28. Hapo ndipo neno letu tunataka kulitoa hapo, tukijaribu kulichambua kidogo kidogo na kuweza kuona ni yapi Bwana anataka tuyafuate. Maagizo gani ambayo anatupatia tuweze kuyafuata katika hali ya maisha yetu. Luka tupata ya kwamba alikuwa ni daktari, alijulikana ni daktari, aliweza kuwaguza wale waliokuwa wagonjwa. Pia aliweza kuwapatia neno la kuweza kuwaponya pia. Na tupata katika Agano Jipya Paulo akiandika vitabu vyake, aliandika katika Wakolosai akilitaja jina lake kama Luka ni daktari wetu na mpenzi wa Dema, wanamsalimu. Tena tukitazama katika kitabu cha Timotheo wa pili, tupata ya kwamba Paulo alimtaja kama Luka pekee ndiye aliye pamoja naye. Na pia katika kitabu cha Filomena alimtaja kama alikuwa mmoja wa wafanyi kazi naye pamoja na wengine ambao alikuwa anawataja. Na katika Injili ya Luka tunapata ya kwamba aliweza kutilia manani sana maneno ya Yesu katika hali ya kuwa na watu kwa jumla, katika hali ya ushirika, katika hali ya kuhubiria wagonjwa, wajane, maskini, watoto, watu wa aina yote ambayo tunajua tuko. Hakuna ubaguzi, na hiyo ndio alikuwa kimulika sana kwa injili yake. Na pia alikuwa kimulika juu ya Roho Mtakatifu ambaye ndio muweza wa kila kitu, ambaye anaweza kukusimamisha hata mahali ambapo unaweza kufikiria hauwezi kusimama. Luka Mtakatifu inaendelea, inapata kama Yesu ametoka kwa safari na ameingia Yerusalemu. Na haya matabiri twayapata katika kitabu cha Zakaria, ambapo ilitabiriwa nayo ni Zakaria 9 mstari wa 9 ambao unasema, shangilieni enyi watu wa Sioni, pazeni sauti enyi watu wa Yerusalemu. Tazama mfalme wenu anawajieni, anakuja kwa shangwe na ushindi. Ni mpole, amepanda punda, mwana punda, mtoto wa punda. Mfalme ambaye anakuja hakuji kwa maringo, haji kwa kiburi,
haji kujionyesha ama kupiga kifua ya kwamba yeye ni mfalme, haji kujionyesha ya kwamba yeye ni mwana Mungu ambaye hawezi kuguswa kwa sababu wako na Mungu ambaye amemtuma, lakini tuambiwa ya kwamba yuaja kwa upole. Sijui mambo ambayo tuko nayo ama nafasi ambazo tumepatiwa ambapo tunaweza kuwa viongozi, tunaongoza katika hali ya upole, iwe ni kazini ama mahali popote ama kwako nyumbani, tunaongoza katika hali ya upole ama tunapiga kifua tukisema ya kwamba sasa wataniona mimi nimesimama. Yesu tuambiwa atakuja kwa hali ya upole na katika hali ya kujitolea na katika hali ya kujinyenyekeza. Ndiposa tunapata hapa katika Luka Mtakatifu tuonyeshwa vile Yesu aliingia Yerusalemu. Tukiangalia Biblia Agano la Kale, kuna mambo ya wanyama ambao walikuwa wakitolewa katika hali ya kutoa kafara kwa watumishi wa Mungu, na walikuwa wakichagua wanyama ambao hawajaguswa, wanyama ambao hawana madoadoa, wanyama ambao hawajatenda jambo lolote katika hali ya kutumikia Mungu. Na tunapata hili tukisoma katika Hesabu 19 na mstari wa pili, tupata masharti ambayo Mwenyezi Mungu alipatia wana wa Israeli wafanyie Musa na Aaron. Mungu aliwaambia wa Israeli walete ng'ombe jike mwekundu asiwe na dosari wala kasoro yeyote, ambaye hajapata kufungwa nira kutumika. Na hili ndio tena tunaona hapa Yesu anataka kutumia nyama ambaye hajatumika, naye ni mwanapunda ambaye hajatumika. Pia katika Kumbukumbu la Torati, sitasoma kwa sababu ya wakati, Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 3, twapata aina ya mnyama ambaye anaitishwa, na Samueli wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 7 pia inaendelea kutuonyesha. Tukiangalia tena katika Agano la Kale, twapata wakati mfalme Jehu alipokuwa kiwekwa mamlakani, naye ni katika kitabu cha Wafalme wa pili mlango wa 9 na 13, ambapo mara moja tunaona makamanda wake walivua mavazi yao wakayatandika pamoja kwenye ngazi aweze kusimama juu yake. Tukiangalia sasa wakati Yesu anapoanza, anatoka na authority, anaamuru, anatuma wanafunzi wake wawili kwenda kwa kijiji. Hakuwatuma kwa mji mkubwa, aliwatuma waende kwa kijiji. Mstari wa 30 nasema, akawaambia, nendeni katika kijiji kilicho mbele yenu. Mtakapokuwa mnaingia kijijini, mtamkuta mwanapunda amefungwa ambaye hajatumiwa na mtu. Mfungueni mkamlete hapa. Alikuwa, kwa sababu Yesu tunajua alikuwa ni mwana wa Mungu, alijua yale ambayo yako mbele kwa kijiji, alijua ni aina gani ya watu ambao wanaishi kwa kijiji, alijua roho yao iko namna gani. Unaweza kuwa unaishi kwa makao mazuri, lakini rohoni mwako hakuna chochote ambacho unaweza kutoa katika hali ya kutumikia Mungu. Sio hata wewe mwenyewe ambaye Mungu amekupatia kipawa fulani ambao unaweza kumtumikia, unakaa na unasikia umetosheka. Lakini kwa kijiji hichi kulikuwa na watu ambao walikuwa naye, na hiyo tunaona ya kwamba Yesu alitayarisha wanafunzi wake. Swali wakiuliza aliwapatia jibu, alijua swali ambao watapata. Na kwa imani wanafunzi walipoenda hapo walipatiwa swali na tayari walikuwa na jibu. Nilikuwa najaribu kufikiria furaha ambayo hao wanakijiji walikuwa nayo, kwa sababu walijua wanafunzi wa Yesu. Na hapa unaona vile ulivyo katika hiyo hali ambayo umejiangalia na umejitazama na ukaona uweze kuwa karibu na huyo Yesu. Hapa wanafunzi wake wamekuja na wamekuitisha, sio kitu ambayo utafikiria utainunua, sio kitu ambacho utafikiria nikitoa nitafanya namna gani, lakini wameona
hiyo nafasi ambayo Yesu ametumia kuwashirikisha hao na yeye, naona kama walionelea kweli wakati wetu umefika. Tumepata nafasi ya kushirikiana na Mungu mwenyewe. Na tunaona ya kwamba walipouliza na walipopatiwa swali waliweza kufungulia mwanapunda ili Yesu aweze kumtumia. Na walisema ya kwamba Bwana anamhitaji. Najua kila mtu Bwana anamhitaji ambaye yuko hapa. Bwana anakuhitaji katika kazi yake. Bwana anakuhitaji katika matendo ambayo unatenda ili aweze kuonekana kwako na mwingine aweze kuiga mfano ambao uko nayo na aweze kujua ya kwamba Bwana anamhitaji kwa kila jambo ambayo anatenda. Mungu anakutaka bila kubagua. Mungu atakutumia akitaka kukutumia. Kama uko wewe ndio mkubwa first born wa familia ama wewe ndio wa mwisho, kama utajiri ama umaskini, una kilema ama hauna, una mali ama hauna, unaishi kwa kijiji ama unaishi kwa makao ya kifalme, Mungu akitaka kukutumia atakutumia kwa sababu yeye sio Mungu wa kubagua mtu. Kasoro ambaye tuko nayo wanadamu, tunaweza kukagua mtu na tuweze kuona ya kwamba huyu hafai, yule ndio anafaa. Tuweze kuona matendo ya huyu hayafai, matendo ya yule ambaye anafaa. Na ukiona hivyo, jambo gani ambalo unatenda? Unaweza kumwombea huyu jambo aweze kujua ya kwamba Mungu anamhitaji vile Yesu anasema, mwambieni Bwana anamhitaji. Ushachukua jukumu la kuambia mtu ya kwamba Mungu anamhitaji na aweze kusikiliza na aweze kutenda vile Mungu anataka atende. Na unapopatiwa agizo, hao wanafunzi walipatiwa agizo, hatuoni kama waliuliza maswali hao ya kwamba kweli watakutukubalia. Kweli tukiwaambia ya kwamba Bwana amesema tuwafungue anawahitaji, watatupatia kulingana na kile ambacho Bwana ametuambia. Hawakuwa na kiburi, hawakuwa na maringo, na walienda na wakaweza kufunguliwa, wakaweza kuwafungua na kuweza kumleta kwa Yesu. Tukiangalia mwanapunda, punda, mnyama punda, wacha niseme tu mnyama punda. Vile hapa utawala tumejaliwa, tuko nao wengi sana. Hata hapa ukitoka before ufike Benedicte, labda utapata mwingine. Utapata amesimamishwa kando ya barabara na mzigo yake, mwenyewe hayuko karibu, lakini vile alivyosimamishwa, punda hatatoka. Bwana Yesu asifiwe. Huwa mnaona punda akiona gari anajaribu kuhepa manini? Ni wewe ndio utamhepa. Ni wewe ndio utamtokea kwa njia, kwa sababu ametii. Hakuna ile kutii ile, amenyenyekea, anangojea mtu wake akuje amtoe hapo ndio aweze kusonga. Hawezi kutoka tu hivyo. Na tunaangalia Yesu amekuja kama ametii, hataki kujionyesha, anataka kuwa mfano mzuri kwa ulimwengu, kuwa mfano ambaye Mungu alimleta aweze kunyenyekea ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana ndani yake. Mlango mstari wa 34, 35 inasema, basi wakampelekea Yesu yule mwanapunda, kisha wakatandika mavazi yao juu yake, wakampandisha Yesu juu yake. Yesu akaendelea na safari na watu wakatandaza mavazi yao. Tunapata katika kitabu cha Mathayo walipokuwa wakiandika hiyo hadithi pia, walisema umati wa watu pia walitandaza nguo zao barabarani, na wengine wakakata hata matawi ya mti wakatandaza barabarani. Yesu yuaja, wanatumia kile ambacho walicho. Kwa nini tungoje kile ambacho hatuna ili ndio tuweze kutumikia Mungu? Tukipeana sababu, kama ningekuwa hivi,
ningeweza kumtumikia Mungu. Kama ningepata nafasi, ningeweza kumtumikia Mungu. Tunashinda katika ulimwengu wa kama, lakini hatuoni ya kwamba Mungu anatutaka vile tulivyo. Kwa nini tusiwe huru? Atufungulie na tuweze kutoka. Anatuhitaji, na sisi tumekwamia mahali ambapo tumefungwa. Ni jambo gani ambalo limekufunga maishani mwako? Limekufunga kuanzia mwezi wa kwanza. Tulianza mwaka huu ukisema nitatoa hii, nitafanya hivi. Katikati ya mwendo umekwazwa, bado haujafunguliwa, umefungwa. Na Biblia inakwambia anakuhitaji, anakuita, lakini wewe bado umefungwa, umekaa mahali ambapo ulipo, ukiwa umekanyagia kwa sababu hautaki kwenda mahali ambapo unaitwa. Kutii ni muhimu. Kutii inatusaidia wakati wote. Na tukiona alipokuwa akiendelea na hiyo safari yake, 37, alipofika karibu na Yerusalemu katika mteremko wa mlima wa Mzeituni, umati wote wa wanafunzi wake wakaanza kushangilia na kumtukuza Mungu kwa sauti kubwa kwa sababu ya mambo makuu walioyaona. Nataka kurudia kutukuza Mungu kwa sauti kubwa. Unataka umtukuze Mungu lakini uko na woga. Unataka umtukuze Mungu lakini unamficha uvunguni. Hautaki kumtoa, hautaki kuwa huru, hautaki kumwimbia, hautaki nasikia wewe unataka apigiwe makofi, nderemo. Zaburi ambayo tumesomewa, Zaburi 29, inaongea tu juu ya kusifu Mungu, juu ya kumtukuza. Na hilo ndio jambo ambayo wanafunzi wake waliendelea na umati wa watu ambao walikuwa wanamfuata, kwa sababu walijua ya kwamba huyu ndio mfalme ambaye atatuokoa kutoka kwa dhambi. Huyu ndio mfalme ambaye ataweza kutembea nasi, ataweza kutuonyesha mwelekeo. Waliweza kusifu, waliweza kushangilia. Na dunia hii ni dunia, jamani wenzangu. Hata unaposifu, hata unapotukuza Mungu kwa furaha, jambo lolote ambalo unatenda katika hali ya kuonyesha utukufu ya kwa Mungu na matendo ambayo amekutendea, kuna sauti ambazo zinataka kukunyamazisha. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama huwa tunasikia hizo sauti, twazisikia. Kuna sauti ambayo inataka kukunyamazisha. Shetani ambaye anakuja kama simba naye nguruma, anataka kukuambia jambo hili na hili uweze kunyamaza. Anataka kukumulikia mahali ambapo umetoka na kuambia ya kwamba bado haujarekebisha hapo. Na wewe unarudi, unafungwa mahali ambapo ulikuwa umeshafunguliwa. Unakaa. Na tunaona hapa Mafarisayo. Mafarisayo wakamwendea Yesu. Mlango wa 39. Hapo baadhi ya Mafarisayo waliokuwako katika lile kundi la watu wakamwambia Yesu, "Mwalimu, wanyamazishe wanafunzi wako. Wanataka wakuvurute uwe kati yao. Wanataka wakuvurute wakutoe kwa utukufu wa Mungu. Wanataka wakuvurute ili uhusiano wako na Mungu usiwe karibu, ili uwe na ule uoga. Na wakati unapovurutwa, tukuza Mungu. Mwite na furaha, mwite na shangwe, nyenyekea kwake kwa maombi. Nenda kwake ukimuuliza jambo, atakuelekeza. Nenda kwake ukimuitisha nguvu, atakupatia, hatakuacha kama yatima." Mungu ako hapo ili aweze kukuona na kuweza kukuelekeza kwa njia ambayo inafaa. Yesu anakuita. Na tunaona jibu ambalo alipatia hao Mafarisayo ya kwamba, "Nawaambieni, kama hao wakinyamaza, hakika hayo mawe yatapaza sauti." Ukinyamaza, hata mawe yatapaza sauti. Yesu anashinda na kuita, ako mlangoni mwako, anabisha. Ni wewe tu, ndio jukumu lako uweze kumfungulia. Hakuna jambo gumu, ni kumfungulia tu wakati unaposikia anabisha, akikuita.
Tukiangalia Mathayo alikuwa mtoza ushuru. Na wakati huo tulijua watoza ushuru tukisoma vile walivyo. Maisha yao yalikuwa sio maisha ambayo mtu angetamani. Na alipoitwa na Yesu, hatuoni mahali ambapo Biblia inatuambia alienda kuhesabu ashakusanya kiasi gani, alienda kuhesabu gani itakuwa faida yake, alienda kuhesabu la. Alitoka na kaweza kwenda kwa Yesu kwa sababu alifunguliwa. Alifunguliwa kutoka kwa hiyo mnyororo ambaye alikuwa amefungwa nayo. Alifunguliwa na akawekwa huru na angeweza kuandamana na rabii ili aweze kujua zaidi na aweze kuwa karibu na Mungu. Labda hapa tulipo tuko tu kama Mathayo. Hatuna tofauti. Maybe haujafanya hiyo jambo ambalo Mathayo anatenda, lakini kwa vyovyote labda kuna mahali ambapo umeficha ukweli. Kuna mahali ambapo umetenda dhambi na ukaona ya kwamba ni ndogo. Kuna mahali ambapo umeenda ambapo hakufai. Kuna jambo ambalo limetoka kwa ulimi wako ambao haufai utoke. Nyenyekea kwa Mungu na uweze kuomba msamaha, kwa sababu yeye habagui. Atakushikilia na atakuonyesha ya kwamba nakuhitaji. Mungu anakuhitaji na anaendelea kukusema, kukuambia ya kwamba anahitaji. Kumfuata haimaanishi ya kwamba utapoteza marafiki. Unaweza kuwavuta marafiki zaidi kwako waweze kumjua Mungu, na unaweza kuwa na marafiki hata wengi kushinda vile ulikuwa. Kumfuata Yesu haionyeshi ya kwamba sasa umekosa jambo la kutenda ndio uweze kumfuata. Kumfuata Yesu ni kujua nuru, na ni nuru ya kweli ya kuweza kumtumikia. Usiana na watu juu ya huyu Yesu ambaye anakuambia anakuhitaji. Usiache yale ambayo umeyapitia ya kuweke kiwete. Usiwache yale ambayo umeyapitia ya kuweke kilema. Usiache yale ambayo umeyapitia yarudi ya kufunge na minyororo. Omba maombi Paulo na Sila waliomba mpaka magereza yalifunguliwa. Omba maombi na utaweza kufunguliwa. Nayo katika Isaya 41 mstari wa 13 unatuambia, mimi ndimi Mwenyezi Mungu wako, ndimi ninayetegemeza mkono wako, mimi ndimi ninayekuambia usiogope, nitakusaidia. Ndugu zangu na dada zangu, jambo gani ambalo limefanya umeogopa kwa maisha yako ambalo hauwezi kuliachilia? Ni yapi ambayo umeyaendea, umeyapitia, ambayo unaona ya kwamba Mungu hayuko karibu nawe? Saa zingine tunapitia mengi, tunapitia machungu, mpaka uone ya kwamba, kama ni kumfuata ndio niweze kupitia hivi, afadhali niache. Uanze kuangalia vile ulivyokuwa mbeleni wakati hukuwa ukifuata Mungu, haukuwa ukiyapitia haya. Unajua binadamu tumepatiwa kile ambayo tunaweza kuichanganyisha na tuangalie na tupime kwa ratili, tuone ya kwamba wakati ule wetu mwingine ulikuwa ni afadhali kuliko wakati kama huu. La, rabii anakuambia na kuhitaji. Na mtu akikuhitaji, si unanyenyekea unaenda. Hata ukiitwa kwa nyumba uambiwe kuja, wajua ya kwamba mahali umeitwa unahitajika. Kwa nini tusitende kulingana na mapenzi Mungu wakati tunapojua ya kwamba maishani mwetu Yesu anatuita? Tuchukue huu muda tuweze kujichunguza mioyoni mwetu. Tazama yale ambayo uko nayo unayajua. Kama haujafunguliwa, unajua mahali ambapo ulipo umekaa. Na hangojei, aliwatuma tu na akasema wafunguliwe siku hiyo. Hakungojea kesho yake. Kwa nini sisi tunangojea kesho kutwa tufunguliwe? Wakati ni huu. Kama uko kanisani na bado umefunguliwa mahali ambapo uko, kuna jambo limekufungia, wajaribu kuliangalia waona kama ni ndogo. Kuna mambo ambayo yanakuelekeza katika yale ambayo unapitia. Shetani anakuletea picha ya yale ambayo umeyapitia
na yale ambayo bado yatakupata ukiendelea mbele. Tunajua ya kwamba tuko na mioyo kama hizo. Ukiwa unasikia kama unataka kufunguliwa na uweze kuenda kwa rabii ambaye anakuhitaji, wakati huu unaweza kusimama uweze kuombewa na mchungaji wetu Kiwet ambaye tuko naye. Jichunguze pole pole mioyoni mwako, uamuzi ni wako, hakuna mtu ambaye atakusaidia kuamua. Unaweza kuwa unasifu Yesu kama watu wanasifu, lakini mioyoni mwako unajua ya kwamba haujafunguliwa. Wakati ni huu, moyo wako ukikwambia ya kwamba unahitaji kufunguliwa, unaweza kusimama upate kuombewa. Na kama ulifunguliwa na bado unaona ya kwamba shetani bado anakuelekeza akikuletea yale ambayo yalikuwa yamepita, anataka kukurudisha kwa hizo minyororo tena uwe mfungwa. Kuna jambo ambalo limeshakufanya mpaka unaona ya kwamba huku mbele siendi, naweza kwenda nyuma. Uko na moyo ambao umerudi chini. Unajaribu kumtukuza, hauwezi. Unajaribu kutembea naye, unakwama mahali. Kama uko na unasikia huo uzito, unasikia uzito moyoni ambayo jambo ya mambo ambayo yanakutendekea, pia wakati ni huu tuweze kupata maombi kutoka kwa curate wetu. Unaweza kusimama mahali popote ambapo ulipo uweze kuombewa. Tunahitaji nguvu katika hii safari na tunahitaji neema ya Bwana. Ukiwa unahitaji neema ya Bwana katika hii safari na nguvu, unaweza kusimama uombe. Akiniita itaitika, akiniita itaitika, akiniita itaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya. Tunakushukuru sana Mungu yetu, maana sauti yako tumeisikia na ujumbe wa kutuita kwa kazi yako. Tunakushukuru ya kwamba kupitia kwa mwana Yesu Kristo anaweza kufanya mengi katika maisha yetu ili tuweze kukutumikia kwa ushindi mkuu na kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru ya kwamba ulimtumia mwana punda kumbeba Yesu, na Mungu mwema, ujumbe wako ukasikika na ukafikia watu wako. Hata wale wa Mungu wetu wataka pia kutuita sisi ili tufungue katika vifungo tofauti tofauti, ili Mungu mwema tukutumikie katika nyadhifa tofauti tofauti, katika jamii, katika nchi na hata katika kanisa lako. Mungu mwema, tazama uone jinsi wakati mwingi tunasitasita kuja kwako na kwa huduma yako. Tuomba ya kwamba ukatufungue ile minyororo ambayo imetufunga, ili Mungu mwema tuweze kukufuata kwa moyo mmoja. Tupe imani ya kukufuata na utupe imani Mungu mwema ambayo itazaa matunda kwa utukufu wa jina lako. Hata wapendwa wale ambao wamesimama, tuwapeana kwako Mungu mwema, wamesikia mwito wako. Mungu mwema wanajua kwa majina yao, na wanajua Mungu mwema hata kiu kile walicho nacho ndani yao. Tuomba ya kwamba ukaongeze kicho na bidii ya kukufuata. Ukaongezee Mungu mwema hata kiu ya kuendelea kufanya kazi yako. Mungu mwema, wale chumvi ya ulimwengu, na wale Mungu mwema hata chemichemi ya maji, ili popote ambapo Mungu mwema watasimama wakaweze kuonekana kweli ya kwamba ni wewe unaishi ndani yao. Tuomba ya kwamba Mungu mwema ukawabariki, ukafute Mungu mwema dhambi na unyonge wao,
ukafute chochote mguu ambacho mguu kinawavuta nyuma, ili wakasonge kwako mbele, akaweze kusimama imara. Taombea nguvu mpya, taombea wokovu mpya, taombea imani mpya na tofauti kushinda jinsi mguu wema ilikuwa hapo zamani, ili wakasimame vyema katika wewe mwamba ambao hautikisiki. Na wanapozaa matunda mguu wema kufanya jina lako litukuke, nasi tutakushukuru na kukuinua, maana tuombe haya kwa Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Tumpigie Bwana Mungu makofi. Asante sana dada Florence, na hata kiretu wetu kwa maombi. Wakati huu tutatoa sadaka na zaka zetu. Tunaomba watu waweze kuweka social distance, na wimbo ambao tutaongozwa na wanakwaya uko katika nyimbo standard namba 406. Tusimame zote, na wale ambao wanataka kutumia M-Pesa, najua it has been displayed kwa screens zetu. Tusimame zote. Kwae mtuongoze kwa hiyo wimbo. Obudha, mnafahamu huo wimbo? Fight the good fight, kwa Kiingereza. Piga sana vita vyema, kwa ushujaa daima. Yesu ndiye nguvu zako, Yesu ndiye kweli yako. Tutaweza? Asante pamoja. Piga sana vita vyema, kwa ushujaa daima. Yesu ndiye nguvu zako, Yesu ndiye kweli yako. Kaza mwendo ushindane, angaza macho umwone. Yesu ndiye
Bwana Mungu muumba na mhifadhi, mpaji wa kiangazi na mvua, jinsi tulivyo na vyote tulivyo navyo ni vyako. Kwa shukrani tunakutolea wewe kwa kazi yako, hivi vipawa, mazao ya mashamba yetu, mazao ya biashara yetu na mazao ya kazi zetu za kuajiriwa. Ikubali na uibariki sadaka hii kwa uendelezaji wa kazi yako hapa na kwingineko. Bariki hawa watu wako katika kazi zao za kila siku. Thibitisha kazi zao ili zitosheleze mahitaji yao mbalimbali kwa utukufu na heshima ya jina lako tukufu. Amen. Tuendelee na maombi. Mwenyezi Mungu, kuwa mbali nawe ni kuanguka. Kukugeukia wewe ni kusimama, na kukaa ndani yako ni kuishi milele. Utujalie msaada wako katika kazi zetu zote, na utupe mwongozo katika tabu zetu, ulinzi katika hatari zote, na katika huzuni zetu utupe amani. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tufukue macho, utazame mwenzako, umtakie neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na pendo la Mwenyezi Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen. Tunapomaliza, ni kuwakumbusha saa 8:30 tuelekea kwa mheshimiwa the late Justice Murunga, ili tuweze kumpongeza na wao na kuwapa hali ya kusimama vizuri. Na vile vile Jumanne sitakuwa ofisini, maana ndio tunaenda kuzika bwana yake dada yetu Susan Jeli, ambaye tulitembelea Jumapili iliyopita. Shukuru kwa kuweza kushiriki na sisi katika hii ibada ya Kiswahili. Na sasa wimbo wetu wa kutoka huko katika nyimbo Standard and it's number 312. Kwaya, tafadhali mtuongoze. Thank you.